Wine? Yeah, what's wrong? Like we're gonna experience bias and no wine. Auntie says. Unajua. Unadhani utakuja kuishi Kileleshwa peke yako. Mimi nikae huru. Unaota. Dere. Mimi ni sura mbaya. Then, uyo mjinga mbona niache alafu na kuna kitu nilimfanyia. Sweetheart. Mbona unaitikia uyo msia win? Wako hapo unalilia relationship yenu na yeye life yake inaendelea. Sasa hatutaenda 40-50 juu yake. Mbona unaitikia kucontrol? By the way, mbona? Unafaa kuget over him. Sahii tunafaa kuenda 40-50. Tukunywe, to have fun, na to dance na wase with our boobs up. Sindio. Dere, twende 40-50. We shall drink, yes. Dance, eat, and... Lakini wako na demu wake uko. Niko na lika sito kwa butu kama badu wata kutembea na magoti. Wacha Njoro. Njoro. I think it was a good idea, nirudi Kenya. Sindio? I guess so. This feels like home. Njoro wa Uber.